kuambia kweli. Naonyesha vitunguu vya bulaa. Iko sawa hiyo maji. Kama kana lutero kwa kichwa. Maji nimekaa kwa maji bebe. Maji nimetandika maji. Tena kwa. Konje. Unapika hizi yote kitu kiasi. Mimi kama nimetoka. Beba, unamwagia kwa maji kwa besheni. Beba, unamwagia kwa cameraman haifai hapo. Nifanyaje? Nifanya nikipanga hapa kwanza. Una nyambo umeshiba, hiyo ni soda. Gas. Hata Ngana. Hata kunyamba. Kwani wanataka kuja kwa. Hebu ndaangalie. Beba, iwaje kuandika bado? Nimesha fly world record. Hawa ni hivi. Alafu nipate tena. Kwa kwa bora ni kidogo kitu tunaongea. Wasomenya. Pia tu wana shamba iko yangu. Oh, unatambia shamba? Unaona tukani imekuwa jana. Sonda. Angalia tu. Uzuri mvua imebora. Imepasa. Bwana mvua imepasa. Bwana kama imepasa. Yvonne, mvua imepasa mimi nafanya aje? Yana kama ndio. Nikipanga jozo na katika. Ndio mbona. Yvonne alipata mtoto. Mbona ya dola hiyo? Ndio kaka kofi. Lakini nyanya yangu ni hii kwenda kupigia mama. Hii mwana hii ni kitu gani hata? Unakata mtu gani? Ai. Ndio kitu mtu anatumia. Sasa itakata nyanya kitu. Itakata wewe. Unaona tu vitunguu vyenyewe. Kama nani? Kama nani anakarangianga avocado. Kidogo ku. Umeweka kwa moto. Haivone. Mbona alitoa? Haki. Uko na tabia mbaya. Tunaongea na wewe kwanza.
Chumvi imetosha. Amniambi wanakufahamu. Kitunguu vingi. Kama mafuta haijatosha. Angalia. Pole pole beba. Kujifanya kama unaosha. Shola mo beba. Tasio kwenye kakati. Unaraton. Merekod la. Kuja uangalia venye. Nenda ukononi iko. Beautiful beba. Nataka nini tu vitu. White material. Mia ni hapa. Ndizi? Nimeshaiva. Naonyesha vitunguu vya blue. Iko sawa hiyo maji. Ndio ishaiva. Foto. Kuandia hapo. Mimi ndio siwezi tararo. Hatuwezi. Kama These people like, these girls like to eat. Anza kukula ko. Mimi naomba. Bora kumunwa ko.